nijisikia raha ndani kwenye moyo vile vile. Hivi ndio nimejisikia raha kokokota. Malaika anameza kitu. Hivi leo mimi na furaha. Furaha ndio kwa nayo. Oh, pelgo. Pelgo la. Pepe huyo. Nikuja kukuli ndisi. Pepe huyo. Anitia zawadi. Kanambia baba funga macho. Nika funga macho. Ufumbua. Baba keki sinyo huyo kubwa. Kule jabu. Nini nifurahia. Keki. Ule mwenye huyo. Bita nalipenda yule wewe. Wewe binti unamdanganya gani? Njomba. Haya maswali ni maswali mengi. Wewe leo tu. Wewe binti unamdanganya gani? Bana miwele chukui njomba. Ndio kwa naye huyo. Na lafu nampenda. Acha ngoa mapondo hii pedi. Eh? Pedi wanafanya hapo kija kwa siku zao. Wewe Mwendo na wewe unaingia kwa siku zako. Huyo, mwanamke mpumbavu huyo. Ha! Mpumbavu kweli. Namfuata huko huko. Alipokuwa huko. Mpumbavu tena pia kwa mimi. Ile huko ni nani? Ndomwambia mama.